Ndugu zangu, majina yangu naitwa Salum Kali, mkoa ila ya Kigoma. Hapa tulipo, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji, Mheshimiwa Tobias Andengenye. Ndugu zangu, leo hii majira ya 3:30 hapa kwetu treni ya abiria iliondoka hapa Kigoma ikielekea Dar es Salaam. Lakini ikiwa njiani kutoka hapa kufika Uvinza majira ya 7:30, mabehewa manne yaliacha njia na kuanguka. Baada ya kuanguka mabehewa hayo, na niseme hakuna mtu aliyepoteza maisha, wako baadhi ya watu ambao walipata majeraha, lakini tuliwachukua majeraha hao na kuwapeleka hospitali ya Uvinza kwa ajili ya matibabu. Na timu ya mkoa, kamati ya usalama wa mkoa, imefika pale kwa wakati yote kwenda kuona mazingira pale ajali ambayo imetokea ya mabehewa yale manne. Kwa hiyo timu nzima na DMO wa Uvinza amepokea wale majeruhi kwa ajili ya matibabu, wametibiwa, na hivi ninavyozungumza tukiwa na station master na timu nzima, wale abiria wote waliokuwepo kwenye yale mabehewa manne tuliwahamishia kwenye mabehewa yaliyoko ambayo hayakuanguka. Na sasa tayari safari imeanza kutoka hapo. Hakuna aliyeachwa katika wale abiria waliokata tiketi hapa kwenda Morogoro, kwenda Dodoma, kwenda Dar es Salaam. Wote tumewachukua kwenye mabehewa yale ambayo yapo mazima, wameendelea na safari. Hivi niko hapa mimi mwenyewe, nimefika kwenye tukio pamoja na kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya wilaya, pamoja na wataalamu wengine wote, pamoja na station master. Nimefika hapa baada ya kuhakikisha abiria wote waliokuwepo kwenye yale mabehewa wamehamishwa kwenye mabehewa yaliyokuwepo ambayo hayakuanguka, na safari imeanza kutokea Uvinza kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote aliyepoteza maisha, na sasa ajali iliyotokea pale tayari ndugu zetu wale wanaohusika wanaendelea na uchunguzi, kitu gani ambacho kimepelekea yale mabehewa manne kudondoka. Lakini sisi serikali tunarahisisha kwa kila jambo ambalo limejitokeza pale. Ndio maana tumehakikisha abiria wanaendelea na safari bila kupata bugu za aina yoyote. Lakini yale ambayo yatajitokeza pale yakibainika kwa kile kilichosababisha mabehewa yale kudondoka manne, basi taratibu zitafuatwa kwa mujibu wa sheria na uendeshaji wa reli yetu. Kwa ndugu zangu wana Kigoma, muwe na amani, utulivu ni mkubwa, amani ni kubwa. Abiria wote wameendelea na safari na mizigo yao wote. Sisi tuko pamoja na watu kuhakikisha kila kitu kinaendelea vizuri na kiko vizuri. Mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye anatoa pole sana kwa wale waliopata majeruhi, lakini matibabu wameyapata. Tunaomba waendelee kuwa na subira, lakini waendelee na safari vizuri kwa amani na utulivu. Na Mungu awatangulie katika safari yao.